Mmoja anayehudumu kaunti ya Turkana ametishia kuishtaki kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power kutokana na kukatizwa kwa umeme mara kwa mara mjini Lodwar na viunga vyake katika muda wa majuma mawili sasa. Wakili huyo anayefahamika kama Shadrack Muyesu aliandikia barua kampuni ya Kenya Power akitaka kueleza ni nini kinachosababisha hitilafu hiyo ambayo imeendelea kuathiri biashara nyingi katika kaunti hiyo. Kwenye barua hiyo, Muyesu ametoa muda wa siku 21 kwa kampuni Kenya Power kutoa maelezo kuhusiana na hitilafu hiyo, la sivyo ikabiliwe na kesi kuhusu kuathirika kwa biashara pamoja na hasara nyingine katika kaunti ya Turkana. Tuko na shida stima hapa Lodwar. Imefika wakati wa kufanya rationing. Mara stima inapelekwa pale sangine saa 5 wana ration wanapeleka pale pengine. Na hapa Lodwar ikikuwa na kwa sababu ya stima inakuwa blackout. Hapa kuna wakora wengi sana. Kwa hivyo tunataka serikali ya county itusaidie kama stima kutoka Lodwar na itusaidie hiyo stima na ifike hapa Lodwar kwa haraka, kwa sababu hata biashara ya hapa Lodwar imesimama. Sasa kila siku saa 1 stima kuna mpaka saa 8 usiku. Wezi nao ndio tunaandamana na wezi kila siku. Sisi tumechoka. Kama Kenya Power wataangalia hiyo kuja wachukue majenereta ama tupasopasio vitu zao. As a result of the situation, most businesses have been forced to either close or scale down their operations. And this has led to an increase in the cost of living. And generally, maybe.